Muve mwana musese mwendwa ndi utungenge muve anundwa kwende ya kwiti kila kutambane na itundi ni wa mesa ya cheni cha mavoli likana kana ni wakana balafi the audio mwini kila ilu wa mungu mako neti ye uteti na ndi kiweo ni cha umundi tu ina kestibi ni mwande na ulani MCA wa ward ya ekalakala nindi ni wa county ya Masaku na ulani ingino wa finance chama ni kanamo ene kivila wa kinando ndi wa county. Yesu karibu sana mheshimiwa ndi wa studio situ siya cheni tv na ujiwa ui mudho cheni kwa cha jenye binda kuyambe kuhithi wanaitu vame sana enu ya cheni tv. Mheshimiwa nungu wa masa ya katulike imwe kwa imwe ndini uoneni nye wito kwa mdana ni wawo mdini tuwa viki ya kuona mwika kuma kisio ni chaka ngemi meviki ya kukima anga kituo kila kiva niwe kutuwa isi mwavundi sio kwa maovisa alama na hithiwe mayoswa ni kana hithi ya nima viki ya kuvundi wa kutuwa isi mwavundi mako na hithi ya utalwa na uwa ene ndina ula uti, utialite vindami dhe nami vudu yukite niku hithi wa measeka na amwima alama ose tuwe kutuwa isi seso jima yukite ndini wa kisio kimu na ti kisio ni chaka ngemi kukwaka ona ndino isiyo mbingi sele mbeta ito yo kamba ingi mamu ikani medhi ito maijungu nyesia uto anga kunee ni hata undu ni asante muno bende ambesha na ukevya ndonde anamba ya mkamba yonde waladi ni asia ishu isu ya kwitha andu mana kuna na ino dheu mwingi wa yabindela masito manosa wa kana interviews ne kawa kinu kina atupi ni ye muno na hivi aishmiwa nundu nune dhea ona kungi andu mayoswa na kemana no kingi na na youth we the and member the mass side line wa wala ni mtu kwenda kwa mpao nikaenda mo kile nikiendo tuna kenene yo kwa uliku na trinete and tunende we nicho lakini ndo akitu mcha pedia hii season ni ene ni we na ina petu ki na toa set time line sisi asilikale ndo si ile hivi hata the sio kwa wengi ni mtu asiato ndo nayo kie tu zitikile tu hiyo tu kila kota loa tena tutaonesa tambai hiyo ndeke nani watu wanaka tu mko town tena tika tatalo musini kenda bila sikali kwa wai wayo with the ukamba tena tuetina wasisia kana wewe tukiesia no go kula kunge mbayo msiende na ututu ni kenda sinde sikatalo sikatalo mko ebidela sikali ni kwa mali ya yo ya ti ya kana itala no mena no ndo mona hose kwako ondo to na kodi oje uga wa mbawa la ndola o kuwe mena ke da bina ndo atano wa ndo ni tando atano na tuito na ku imagine silikali labda litwa lewa ndo bilioni ile masako na mandola mana ta ndo nando milioni yomwe kwa kwa kapa likatwa ndo wa milioni yomwe na litwa milioni ile balabe ya milioni ile na yusa inge no kuno kao ke thingi na to tama to katika bila ndo mo mba o mse fulani wa tuwa kulo dimo mo ndo asian ni nasian ni na ba pe da afriana kana mita lo ndo ana na wo musu su ya ngwe na ndone komi ma ile otalo ibi dala silika le kwa ma le ya yo ya mande yo sio ni sito ya o mo de mbosu ika ya wala ma ta libo na ibi de ya a ta no kana ile mata na atalo kila cho akana kio ndipo ko nyo tu diwa pane kana tamba ya moka bate jumiyo ne mo tanda ko mo tanda ile tu ko 24 na 25 tienda tita lo nesa na ni sita ta lo tamba ai allocation is itu ta to kamba na for that matter masako ni ke maje de lo na na je maje de lo e ni na mingi te na wa ma ende na ndu tu ke ta te na no ndu te ke ma te ma ti kwata ya ile ya ni ando ala meno ka kana ndo ala masako. Okay. Mheshimiwa uni wadho wa waivo vokuma tena na Biblia ni wadho. Tuona ni kwidi wa ingi maene ndi mamila na makadima kaviki ya kutalwa. Kwa kutalwa ku kedi wa ene ndi makaviki ya kuma kuma kaviki ya kutalwa na ndini wa kisio cha masa ku kana ndini wa isuile ingi otondo wa mima ene ndi medhi ito kana tongi medhi ito majende kedi ya. Ndiwa na kwa kwe viki ya kuwete ukuna mwene kwidi wa jebidia ene ndi labda matu miembesa laka bindani kalama ende ita kutali lo kuku. Nimesi evidela tu otalwa kwa ugoni kana kanela tu tu kuno maende idio ndete wetne na mashina onaenda wi kisumo ona kada wi mbusia ila ona ne maende ona ne amusi ila wi noko kendo kete nze nzeo ila wi noko kwendo kete asi mena kibu kiba kubi ila wi noko wewa musi kana omana no to hospitali kama na noko yitwa noko yitwa nesa ko neona ni mpesa nini ila tuwa tumea ila tuwa tutraveliate na nono diye mwenda na weekend ti pata ngala manene tuwe ni hiyo dhati nateka talo ni kenda wili wane tutekula tuwe tuwa dhoko mea wapuku wa sana tuwe yonea
maendala mission isito nondo maende makaenda nyana ya iji tondo ita yana ata leo talwa ili ini ka twaya na ya twaya ibo twetwa tibwa ta mbaya mokamba pia ngene ne obu no ona ma bindange kuitweka mbaya mokamba tu kusese chondo na mona bindasi yasa na yu edia sama weta ke ugudwa tioka ndolati mekalao kamba mate mamba ijitu moke bendo kabenda makatalo na yitu tiitiro tiitiwa kukona tiitiwa kukona yeah either mean the ya yitu zita kanda kulapu kenda ni kikuyo kenda no kisumo kana wala bangi lakini wala ila wota lelua musi kwe mundu kwa dunia wye maya siya hii na alona ni asa ni moka mba na kuito ni wanai yu no matu ala atako undu hithi wanundu wala wethi wako mete pauni wabe uka akilako kana ya ila yako kwa utele todhi kana wano wani tuende tikatalebo kamba nikeenda ibinda ila kwe kwa ila itawo ipitabosia ni national government wili ya hizi jito nisio ila yodhea katika akaunti sito sio kamba osio ndesi itato no hizi ya na tatu yuke ya maendeo meho kwa nzia nisio hizi ni sasozi uka ibinda imwe itina miyake ya kumi ila miyake ya kumi kwa utu wapetesia baa no ingi 2029 na nito nga tayo kuna mwenene tayo devolution yende mbeza si ambisio kuwawa na isio ya tayo kuna mwenene no yedi ya maende ya mende numa ito mwishima bitikile mbutungo itina mwe maene mde na muno munuwa mwika mende ito mayasi ya kana alimu na ndoa ngeme mawiani ni mwema nende yu mami inakoswa itina wa interviews ya minakotoa yu wa matu ya kana yu ni mwema udhi unewe ya wa utala enende yo ni twasikana no menzia ya kuvinyi ya mwika niko ithyo ni tone cha mwika ingi maima wiani na mbado mendite majiko ni amde ni wa ise so ji mwana ya kumanda wiya mudha na kudhi ulonge ni mwoki ni mana vini kie ono na nisa soe noki skulu si mbinge kwa uwe de ya alimwe matu wanda kulika pome ingi na yu no mbu weo na cheva no mbu mamma naso medisi ya yudhi yete na yo ya shua na hindi wabika vandoke uone na yudhi za hindi wana maenda kwe yetuka na maisha kie kiuka mbu ya mbu asumisa mtembo susi ya kani wosa data ya nola ma attempted kwe yowa ndino isi osito siyo kamba wethi ya meyo lomo na wasisi ya data nene sa yudhi ya na ala ingime between miaka miongwe na kosyo kanyatina kuni kumaanisha ata kuni kumaanisha yuthi jitu ya kise kwezi tuka na jizi jitu kanila yona maono tasuma ya kwa nuna so mie wina certificate sisi onde ya shua nuituika kawila kala kanini kone kie okabe na menini bado ndo ukwata webi ni ya nolona uso merisi ayipi ya maya mbe wasome wapata kibungo cha maisha na kwa yoka kumwezi yenge mbe wako kala niete ni kendo kina vini kina atu kini imo ni tuko nda kwa empower anayuthi maito na kuma ya mpawa ni latu umanenga room la kweka maundu ala matokonechi ala meba kupe na hito wethi ya nitu umanenga room makeka chile kwa mbati ya nda mnoke ya ya sindu siyo ndewe ndo siyo nuko kwa nundo tatu yutuwa ya Michael lili kano na kambo wa mwalimu wa namana wa musi wakuna somi we lo kuka haya vandu wa uthi uka asiata uka mviyama na nipo baki isi kumuke kwa inganya na yosu isi kwa inganya to hospitali inyo na vila dawa ya kwezi mia dhayo nundu wa kwezi nyemewa mia vini ni maisha na hito alito mandanzi ya kana kwa naundu tuwa mwake lehidia na nicho kitumiwa na sindu susi ambe isi kwe kwa nemo nundu nimekuwa mio oppressed nungu inatu mabinguwe ana youth maito na tuimoni onzi ya wethi ya nimea yukilia okay utu wana kune ni hata yulu wa kiko kila cha wiki ya kukitika kimu the nanu omu kisio ni cha kangemi vanu sini wa ilovi ya itina wa mwema muika kukima anga kituo kila kiva ni kwe kutuwa isa soji mwanya ya kukundi isa mwavisala maso ya tuwa hindi ni utali usuwa enende kambe tuyasa tuwase mea wa moko ni ya shua lakini sindi mwote isu siyo kanu nduwa kwa lakwe zetuka nondo mundo ya okti wana ato wa nseli no sawa no peo maisha no basio no wekale ee wa no sawa ni kulakwe zetuka na weta na meze zetuka chuu doke na nadhoku meze zetuka nduwa oppression kenda me oppressed na system ila siyo wadhivi ya niwene kaino kalaka opportunity kalaka ni niwene kayoka kayosa ni mwono onge na niwene mwono wene ni ebo kitu chuki nako nie Kenya yao, pakupi Kenya yao nte kila bando, wiba tutana kajete ende tadi, uwezi ya nondo niseso itana ya county, sina ya national government uwezi ya tiyo tutukisi matelesi ya mono
no where the necessary na kwa nyuka nsi ata ilite tena tunenga na yuti maitu room nikaenda pato na yoke lete okay thank you sana mheshimiwa tusoke dia wa kwa na nivoti ile ndio ya mina kumwe vinde kule vitu yona ni akana mbunge maitu mende to maitu me ilo via sia mwene ndi kwanzia la itailete na ngeleka ni zone ndi ni was county ya masaku wala ma MCA ni watu kidu mende ito maitu mea millions of money kundi kutamba isio ni siki wakupanga ni ilali mwene ndi wakawaidi wala iba eki sio ni cha masaku mbado ende na kumia ni asia gena ina tasekita kesi tu ya masaku yeah. None of that is here in a selective way, domestic travels. Yeah, sure. Domestic travels, Nella told you about my name and the Babina Mangi. And no, Sion can not turn no. Ma is in the Sio on the Omen and then open on the ground. No, we took it to Naina, a letter to Naina, to Naina, Bunga Machinan. Yeah. No, who get on deep or get on deep in. No, you know, the guy who are in the count, Nicka, not yet, take a clear mind and the bone. Is so. Iso za majito ya trade yana ika nguno bala bayende bayende pe we went there book was wa county government ilo ni ka nguno no area kuna street lighting na kwa sababu ya nzia sia sia pedestrians kana atu mi manzi ya sia ma na yupa na ino ne na nyo na ibo was take code za ma ka nguno kana pe ono la mena ba tokome na yupa tokome na ine ba we wa MCS is ya sisi ya na hapo kumi wa nai. Ya nondo usuni wewe ya. Nondo wewe ya vitu wa sisi tu wapo tiko sisi. You know kwa kedi ya. Nondo mpaka tese pete katika sisi. Mutenda ni usuni na ikambuni ni asmiti ni ba makuta na simba cement. Na zama ya kwanza kwa ya finance. Tukueta kumanda na ata account zito kana revenue tutona kumi wa kile yolo. Nikaenda vivi maendeo. Ma account maina re yandi tondwe kwa tu vitu munene within a factory zila si masako na ne chokwa ndi na record no ndi we ndi we the account ya masako ta last year to romba ni ti billion yo mwe na million mwe bana na ne mwe o yimo ako tumba ni sembesa sita kama no ndi account ya masako kuma devolution ya mbia tumba ni ti 1.55 billion isu si ya mwana ndi kuma devolution ya mbia miaka mwanza ano mbwa kwetha itwe kala tuitambo katulikete kuntaku timandondo ibeza to maximize revenue nikana nayo ndo bikia mwene ndi akwate mende kuti kumana chano tume muzoku tume MCA miongo dhanda to yeah na idio ndela to dino to dha na class na kuti kuandika report kwa wa diwe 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 bibi na tuna ina ku masinga bando bana ina issue ya mwene ndi aide no nenza usha Kenya wildlife like Kenya wildlife yeah ato atina kutati kula za ma justice na environment nikaleta ndeka nene hapa majito atina manene na atina nena mno tine zwa cases lakini to pursue it na aduma ke WWF so KWS sorry nikaenda nikaenda mapeta ngenzo isu kana make you wiyo tena mno make you wiyo with you I remember na matine ya ba yo sini nimeona na kuema na makaketa leo tadi kutina ndiye mesumba imetolange yebikalika dunenzo mana imama kata manana mayota manana ikondo kita wange atani yeah. Ano mana atesa manana mayota mayota manana na juu yethi ya kwanzi mka nengi ni mabine ya no mayutu kisi okine sawa kila chasi wakani kwa twitha kana ibie besa isuito tine ya kiusi wanakua ete ndiye nza ato ndiye baata tewa etito meta besa mbinge ba kuito Kenya yeah. Anovu nitako kieta ila ishu ya ya tenda anza tikatumia besa anza tiketo tumia wakubena na majito ikasioko kisioni yeah. Na simbabu sasioko kisioni tu hitha itua mavokuma project ila siyo hitha siyo tukuma ika hondi government teitha tisi ayesi kana okile minda kikala tuisi ya nikeenda vithi siya tukumiaka kwa hondo mwene ndi ukwenda mwishimu wakuni kwa sekana report hii nethi ya mina kulechwa ti report inai inai kitu kuni kilikuanzi ila ilite onandiku wa sayo inai kitu nzele ta ilite itana ilite nundu na mwema nawe tie maasya ni mbezila tutumite locally yeah. Ha Kenya yeah. Kuhu maina ya satuende tenza na no masi ni mbingi lakini no mbwa kwitha si ndui mwesi taneka watene netuokwika netuokwika imu ene ndi mabinda maingi tuwe balawwe tuende ta kumothokoma na ila tuwe dhiu mothokoma saa ingi nwethe ayatu ina mbasi ya assembly na mbaka iku imuta no bese itha o no tuwe sakuwebwa nundu no tuwendi ye ila tuwendi ni tuwendi na tango kuma tina yo masi inga wametuki tuende ta kusisi ya tarebe ni tuwendi ta kumadha kana mbeza siya mwene ndi siya kola nasio si keisi ya kutuma street masaa kukana siyoso mbeza na moko yeah. Sikia kiwa musu ni siya
naendi masinga tu naendi matu unetu na itala chuma kidelu ni kenda tu isoko ya risiko kwa tabesa hivi yu kabalance besa hizo sito mekete na hii tuongeli le kenda tu mie bilion ni umwe tu wapika 1.55 already isu ni wana na museo wakana tu isu kete na itina tuende na ambe before tutano wakano wa besa ilasi akala nangu na tu ya akala na besa isu masako na mbatu besa hizo kala nilie tuna betangi mbeza siya hospitali ilasi ni atala wata siya revenue. Uh-huh. Pa level 4 no level 5 no isi kuoka universal health care. Ando maitwa makie kuwa maitwa. Maitwa mana. Ni maitwa mana. Kumbe sisi tuina kola na sia. Masa kuma kwa suna tele tuna bani ete. Kukola ni mambia sia kilanga ni kenda kiunga me. Kaunti yonde pa suspend ete. Kumbe sia kilanga ni bado sina kola na wa. Na sindu sisi yonde, wese siya taime sambi inge. Tonto mako suto ina bilion ni ume. Level 4 ya tete million 72. You mark out you never learn again. Like you need to be key. And you have 1.55 billion shillings. What are you working on? Best as your mind and the unique is a good picker accounting there as a legal. It has your cost, your paying your home and then you can talk here. And it's a messiah of the command. Okay. Mheshimiwa nienda tusonge na mbe nundu wa masa itino wa silikali siya mtu yuko siya mina kwa kaila ni devolution mwene ndiyele iwe na mea mako enda kuthuku mkwanzi yela ilite lakini mbado nitu hithi ito chuhona ngusa nisio katika tuwa parliament undu umuna the senate undu la hithi ito yonzia silikali siya mtu yuko kuislanzia ni mweka na ilengi natuka viki ya kona haigi madhuku mindeni wakaundi suma itesi ya kutuwa yesia mikomo okethi wama viki ya kukwata ndivisio. Jodhi ina kuhumi lava katika tuwa nungba isi hili. Niku hithi wa mwene ndi bado niwe siya kuhumi ya kwanzi ya lai yulu muno. Ni wukidu juni kutu kini yeta muno. Aswa hithi alatuna hali yeta anuma hito we wala utu kwa kukoma. Iti na watu wa budget. Na juu ni tuonga mjewa kube mwema ina anusu. Na hilo vya tatuwa tono na mwema hiyo unge. Na mwene ndi nusu siya isi no kuenda kwa kukoma. Yuu ingu kusani sila siba hewa sisi ya nesa wukawa hithi uko kethia. Senate basically me asa tunewe dif na ile tunaingia na National Assembly. Ona to musumbe no kuka kasi ya. Tose kila tose kila kivo. Lakini ona ile tu iko asa tunewe pesa isio pesa bali umwe. Lakini ndio asia isi the budget ini. La ndini kenda tu na ile tu tunaku budget tena sio. Ni ndo mane umia billion miongo ile ndio wa county governments. The manisha wa umia. Na ndio isi pesa isio la umia 20 billion. Kaya county 47 wethe ya kila county ya za million tamana. Million manana why translate na za wethe ya tamasa ko twa ward miongo ena. Ko wethe ya kila ward na ite mi kila ward ya za million ta ko kila ward kila ward. Na ni no ni even ila tuna andishike na ngama na masaa ko no ni ata tuna ngana project sa 10 million. No ka the ground no do ke dia 100 million ko misenki. Yumbe sai bilioni ni miongo ile ikaenda mwene ndiye aliweza. Yukata masaa kutumwa milioni 800. Pesa hizo tu ni watu tukawale mudhukumi mosara. Pesa hizo tu ni wabenga ile kuoleka kwa mtele na msano ikunywa. Kuna kumaanisha hata kuna kumaanisha pesa hizo si uma street kwa maendeleo. Si uma street ni simanisha maendeleo mwene ndiye. Na hiyo maendeleo mwene ndiye madhea na milioni 800. Kuita huko na manenda mwana na ndio ndio tu ndio bika paka mwenye ndio yake wewe kitu ndio mwisho kete netina tisho kana tina bana ndio na yeye ya sama utiba hapo kwa mioyo tu mbaya wa mde ndio ndio senzia na ndio kutamu mondo all of a sudden hata ndio neka nimekuwa na mbaya pesa lapa naiba wa lakini maina mbesa sio huko ma na sio ndio ila sina hizo huko mimi sio ni sipetangi wewe kwa hiyo hebu zanizo ni pata sini kwatia na kindo kienjo na pewe tunaingiwe 20-25% nuko ndo nega 25% no imbume si ato komi mea no mbeso isu yu odie dia no wake ndo ndeto ato komi ne bai tie wane nga pesa ovo komi tia kana si amaende ma mwene ndi mbeso leto ko kitia mono ni mbeso sa development ila si obikia mwene ndi na ni choto kwenda ni choto aitie ni tongelwe nundu na nao pe body later wa itawa SRA sorry, itawa kara ni ya revenue allocation ila jikama sabi masikali ya onde CRA ila jikama sabi onde ikasia yu ino niyo 15% National Assembly nenga nipesa hiki katika counties ino niyo 15% lakini yu mungeba national government yuma nimetuwe kitisi nita counties itasiu mabwa ya mbesa nduwe tukesia uwe mayasi ya
ambayo tuona ndo bonde yake ila tuna monengete ilhali katiba kiasha kaunti zina 15% juke dabe governor kanabe serikali kutumia pesa naye ende na EACC ile kwa ni kaenda tumane ndo situmikie naye okay tondo kutla beso ndo matei bangite limaanisha kuna mwana mwana kwa mwende mbe na tuiso ndo beki dawa ili ino tu kwa ndeno kupasu nikaenda tuone kanaita ndewa besa susi 336 billion Mbili kijangu kule ya mwishimua. Ila tu hithi ito tuyona bunge ya katila ni the national parliament. Yes, ya kanabesa ila ivadhiwe kaundi sito nisianite. Na oma senator mehdi ito maende. Kithi ya nikana kimanza kiki bikie kuonge lango hithi ya nicha bikie ya wandu. Kito ona kutethi ya mwende hindi kwanzi ila ilite. Na watu wasi ya kana bunge jitu ya katila hithi ito hivu di simbunge ya senate. Kwa uwa wasisi ya nikana bunge ya katini wanu wafanika na yonu ya mutasia wajusu ya senate na mwondomo bunge ya senate wa asisa me katika track ila mailite na mai nundu mmenene ya mea siya counties ila bunge ya senate ni onene ya mwono maende yoma devolution na punde po mai maitete ya devolution ni kabiniwe Si atuka ni mbeza sika kita hao nengo shito, atuwe mune nga mbeza siya no mako, na ila ikisika waleka. Na sama uyon devolution ya lewa. Kwa unye ni mwena senate kana. Mbeza isi mbeza si fixed. Kwa mwa mako la mwadhe dutuwa nengero si 336. Kwa unwa tu si nengero si 336. No longi sila si 336. Kata tuwe mbeza ambata na budget, ondo ya ambata ita. Kwa uke nye tuwe na budget ya 3.3 trillion. Ya trillion, 3.3. Na uke kwa masama 3.3 trillion unokeka. Noke kata. With ya, we quarter three, we need 330 billion. Nike, na yukona yi 10%. Yuku ni honde kwelewa. Yipi, yitha yipika ni kikita 15% yato. Na senate, mwame ya siya 336. Ilangu wana niyo yipikita 15%. Po unye wani wapanika na, ampunga ma national assembly, maike kwa asia, maike kwa asia, tambe, tumonyo no tikite. Ino kitha kwa county ten thukume, no kitha kutako kutukume nesa, tuyulea, Lakini nao, puwe mbondila sili ito kuli ya mwendo wa ndewa mbeza. Na siyo mbeza situmeki yata, kana sili ito atumeka. Mwendo wa ilita niki. Niki endawe dhewe na consistency ya uthukumi. Adhawe zito atuweka tuitilo milio ni maana na masako. Neona tiitunga kwa ingeti kasawi budget yengi. Nelatu utunga kwa tuitha imanisha tuisio katu kaole mbeza siya maende. Okay. Yilo tukula mbeza siya maende. Wethi hapa ikinu tuwa isi. Ikinu tuwa noko iba uthukumi tika iba. Okay. Na hini anu kuna mwendo Na mheshimiwa ndio wambia we umete kisioni cha ekala kala na with it we finance chairman kana mwene kivila wa kinanu theni wa serikali ya kaunti ya Masaku. Kuvikia unajua mimi nakusakuwa miaka ile na nusu ni aviki ya kutela na hata wiki tendeni wa kisio kio kedi atoka vikandeni wa kisio cha ekala kala na twasi kana bwana Steve Mwandi akunite ABC. Ah you know us no sir. Ni asia wadi ekala kala ina mtukometa no in fact umonde yo itinditeta meta leo wetu abantu meta wetu ndo imoni kuti kwa mbenge unene ambiso tena kuma tu ndo imoni sio nyeta kwa wazilo na nicho kaita mesa na sio kwa wazilo kwanza cho playground primary and secondary schools wa diba ndo meta wanzo kini wenda we the level na tata mia tena kia kwa kwa mara masio mono bandu wenda tama via maiyo kalakala mbingu yewe kote mbingu yewe kote kike dhuku for the last 3 years ke mbingu yume yo yu anumaya kalakala soko mapati ya kiwu chakele wadika onti wethi wethi yewe mbeza sitana nenga na wasa siya polytechnics yu polytechnics situ yu pata allocation umundi yetu atuwa masito 477 ya kalakala masena sila siyo benefit na basari ya secondary schools wala kuna tinde tatuna ene ete yisu yetu atuwa umundi with you there na kasuma masoko kumi ala ndatwe makane ta mudika mwezi ma ya kalakala wo na isu ni mwezi asisi asino binge ila cheke te beta ngi mtu na yana mwana ya kiwu inenzi ya ndopo iba so ko to wa kakuku ni mbenze ye telete o equipping ila ni kiki wa pump na ndo mainya ya kiwa kwa ndani na 8 cubic si ya kiwu na tuni kiwu kingi mwana kwa cha ndo bayari yesu ko ila la cheke ya bombo Tutotono kili reticulate kienda isiwa ni kitofauti siya kakuku. Mwishmiwa waisi ya nundu wa masa, mbitikili yangu kukulia jeni kanaiti tumi nne udenene wito kiweo ni cha omonde. Waisi mabinda maingi nwithi ya amwika kabindani kala maviki ya kufunga maskulu nwithi ya ingi ni maviki ya kweko nina mituo itemia ilu. Ndini wakisiwa cha kuwina mivango ivaku ikiidhi ya kanani waviki ya kwete ya mwika hawa kwa mamwe na waviki ya kuhithi wa uimaluthi ya kwa islanzani siki wakukanga nionika na maende ya kuyana mende ni wamikalile ya kuendese.
Oh, you Nancy, Kisela Bunjun trained out in Kansana youth now. But an old Monday in Gubang, Gubang, as a tournament, you get with an a team, but took 2025. Even your census, no longer when I met the memo saying, say, made a cook. Ningumba tournament, your team winner. Okay, yambe se team ina ila team ila ida yesinda umenenga uniform na yuko na mbe mwe na ndiende ya niende na ukwata ni team siu sio ndengi na niso tupika December ni mbe ni mineta team ila ni tasote ni award ya kwa siu ndeni madhubezi ya ni na team mwe strong ila kukisi ya kweta ma MCS yala tumitasa kwa ndiye suna mwa ya te team siu tukemba na masina na manene ma December tuma na timu ila ilanzio katika sub county ito masina na mbe mungu watu niyo kumunenga cha tina mbaba niya kila timu nenga nenese yukwa katika award ya kwa na mbe mwe makaya na uniform ya mbe ila wakila na mbe mwe uniform ili maandisha ningu nenese mbe mba na timu taila ila indeju so katoka kumia na mbe mwe te kwa tanyana na MC ya suyo angi tuma maandhi oke ndo keseo mwadhi nzeo museo ni kendo hithi itamba motivate no kendo cha kuma kusu nesitu tili kendo cha kwekani but all in all nondo te nite na agiri na itina kiembeza nzeo ndenewa sports pa account ndene isi timu siya kwa nengu siyo katisito wa uniform siyo ndia ono isuita kwa tete lakini yugwe sana silikale ni kwa nondo tana agiri yeye na tui itamba iwanza siyo onde chaya kalakala ikada kitama next week tui itamba iwanza siyo onde with the many ones as well, is make your goal posts like lucky. Nikenda soon, and it's not really you, not even an executive kana. To came on a team, Musa Kuma, to came on a team, we account the ambassador is sports kate kwa machina. Mwishimo wede yutu mienzi ya sifa kwiki, tika namba sari niya viki ya kumabiki ya munomu nwala vini yendi nwa kisiyo chabu niki kwa mabinda kwa mabinda yutu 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 yiku wata mwenyungu nyusio mume ya seka na maiku wata basari unaitina wakithi wa maiviki ya kufingu siya mwisi ni ma MCA vinda kuthila indi Yuhu na kujo siyo niya siya nye, hudu nene kia but Monday na Tuesday na kwenye public participation na ninae ndiye level ya sublocation kalakala yi sublocation nina na sublocation nwa kasiyo kalaka nini mungu tuwa mwadina maa na yunae ndiye mandi na ye kalakala na mwe kalakala na nisu kene yawe wa sanana ni tita mwene ende na niandikita mapalua makanisa ni in fact na kitana tanga nisi radio ni kana ni mwe tangene ngane basari uni na ando manokyo kwa wingi mausu siya na nama tabibe sila jena sio siya ni misilingi milioni umu kumbu zisoto za tuhiyana na mwabu wa keli na ndiye tundrimoni na nadiso kwa wakathini sublocation nila ingi na nenerano nenere watano mwenye wana kwa kuwa na maanana alama na waka ni kenda ni tena wazi kana bia te umelu no theu wa kila kwa nenga na ni chowe kwa na asia ni a list yumi asia na 477 ndi ni a million yumi ya mingi kila kana kwa kwa around 2000 at least ya tabi kama kwa tiye nilita tunu tuwana tumini wa eduke asia 477 na million yumi kwa ngili leta asia na maanata kwa usu ni uwa theu lawe po na alama na okie, forms ya wasina ina serious, na serialized. Alama na yungu siya moka, na mambo benefit na ambasa risu, na nini tukunie. Kwa peda na una umelu, chuni kendo kita hile webi, nda inge kwe tandu, wala ambesi ya, ume ningu wati ya kiena form ni usu siya ini kenda, tika mtumu kia kiwa mbesa nisikikati. Okay, ya datika siya mudhiani endone nena ya kalimaki siyo chai kala kala, tuimini oneni wito kiyoni cha omudhi, na ato tona umatabia. Ondateko yumi tafadhali. Ni asante. Ni asia kwa hapa ya kalima ya kalakala mbea ni tukwenda na utukuma na na ngewe toka ama tukumi ongele na kenda nge mpapada nukumani tena na andu alale mavu. Nini tete vice chair wa national wa ula unga mete body ya PWDs. People with disability. People with disability. Na ngeta mibia mingi ya andu asuni kenda andu moko manda ya hiyo wala dhida na MCA wa Machakos kwa njumeta wa neona rebo katumo nukeda po nikeenda kila tu tuya kando chandu wa suwe dhe ni matakwa maane wanzi ya yonu meda mahika na still pa hitha motivational speakers nikeenda andu asuma ya kwa mtho kwa ya misi maende na uteseka society lenge ya dena kuendea kwa u alame na kesi ya mthemusu na mambedu kiisye matuko asumi ya umbele na keenda sorry matuko miongela tutimi umbele na keenda ni mtana katana tukemba na ndwasu kama award nikenda mo kutoka kwa mwete madhane na tima ndanze ya siwa materesia hindi kila kengi ni tukwa ndia na upati ya ndini wa maendeo maki siyo kitu ni mboya support yenu na mboya nikenda tutone kwa kanesa
bindane nyene kebe ni kebe lale ko nitu kwenye na ukasana na lelu lwa kala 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 ilo uwa kume kala kala kume matuku thia kala kala nitu kwenye na usukuma na kontrakto lai kune kenale ya lusuwe dhe eneo heki walami na wami mbure musumbe bida ina witina na wako wamesema dhena kini tu kwenye na usukume ya na mujumbe witone kenda tone le lusu na weki wa, walami kwe binda ikubi tonu matone. Thank you sana mheshimiwa ndinondo kwa kazi yangu yako. Nakuka kwetu kila kuna nini naitwa kiwioni cha omundi nani msiaisa mwendo alilikana kana Steven Mwandi na ulani MCA wa ward ya Ekalakana ninde ni wa county ya Masaku. Balai de waamina kuota vya maundu kauta na ndi wewe mivango ile nayo kwa ekali make sio. Kiusaita tu ninsi okay that ni wa mesedo mwa mvo. Mwe mwanga nundo kwa yumi ndo muna kwetu kila kutamana naitwa kuma mabilioni ginya bauta kunianzu mandi mako masetwa leta wanjimi wambua na tuinake MCA wa Ekalakana bwana Steven Mwandi kwa hiyo tiwa nesa.